ndani kabisa. Jibu anza hapa kwa kona. Maliza tu ndani. Maliza tu ndani. Jibu anza kwa kona hapa. Oya, oya, kuna nyama meacha hapa bwana. Oh, keep up a chini bwana. Jamaa kwa peke yake ange. Sasa si time ya kuweka boli hapa. Haya. Wewe. Haya, nataka kuingia tu sasa. Unaingia tu na kiatu. Faya. Nereka sawa. Mwenze mwenze kodi amezani kismat. Amen. Mwia kubani kama kuweta bwa. Sasa mepima ni, oh ni mteke. Nini kwa throwing ya hawa jama? Yani unaongea kimombasa wewe? Mwenye atakupi ni no? Kwa kudu mwana? Kudu mwana? Ini ya domo wa jine njiputu? Hmm? Wana kumulu na udo yukere. Kana mukono. Wale piki piki udoki ya tuko hoi. Wa! Hey! Bangi. Ukiamuka bangi. Ukilala bangi. Bangi, bangi. Umu wa mudu. Umanyi bura ya handa. Kwa gani? I'm going to go to the house. Oh, sasa ndio atemu. Hey. Ipo bwana. Hiyo ina ndio. Ajili ya mwanamume ndio. Ayeke chini. Ukikuwa kipa, at least ruka tu, ruka tuone. Akitani around inaenda inje, lakina but vilila ameenda iwa. Oh, ametani, kuisha, kuisha, ametani. Chichuma, chichuma. Kino wanya kufunga. Chichuma. Amunoli, amunoli. Mupa yangu kushwena, nambira kwena kulona. Mbira kwena kumika ina kiendo wetu. Abani yuko chumba cha, kura cha, rafiki zako mbaya kura cha bana. Niku misha kura. Ndako kaku kara wewe. Tena zako kuna gatini chini kama tena. Ile mbaya. Anaweza kuendelea. Anaweza kuendelea. Mkuu kwa jamani mshindo kufunda kwa game. Anaweza poteza hii. Ama japo mzito yenda. Refari watoe. I'm going to go to the house. Sina kile. Hiyo furaza yani kuja. Yapora kaza mukeme. Sai. Na watu mtu akufa. Hasan. Ah, lazima horora Hasan. Arsenal. Eh, sitat. Rogo ni mango wa mamorora. Chuma chuma. Bao bao. Ni kipa bwana. Anaweza shika tu bwana. Lakini ni wewe wewe. Oh, now I'm going to go to the house.
When I collect and oh, I'll get out a comic page. Minute, you want to slow down about it. That's how you do it. I decide. I'm going to go to the house. Dani. Why are you mad at me?